Na wakazi wa wodi ya Kabula eneo bunge la Bumula waliandaa mchuano wa kandanda kuhamasisha vijana dhidi ya mimba za mapema na dawa za kulevya. Wakiongozwa na Anthony Wekesa, wakazi hawa wanasema michezo itasaidia vijana wengi kuepuka tabia hizo huku vipaji vyao vikitambulika kwa manufaa yao ya siku za baadaye. Haya yanajiri wakati ambapo kaunti ya Bungoma imeorodheshwa miongoni mwa kaunti ambazo zina idadi kubwa ya visa vya mimba za mapema. Tunapofanya michezo, hawa watoto kama saa hii walikuja hapa saa 12, saa 2, saa 1, na lakini kutokea hiyo masaa paka saa hii bado wako katika michezo. Sasa hiyo ni ishara ya kwamba tuna protect watoto wetu wasiwe katika njia isiyoeleweka, wasijiingize kwa mambo ya hasa vijana kujiingiza kwa mambo ya madawa ya kulevya, wengine kufuta bangi, na wasichana wasijiingize kwa kufanya tabia yenyewe itakuja kuwaletea shida wapate mimba za mapema. Ningependa kuhimiza vijana popote walipo katika taifa letu la Kenya, tusijiingize katika masuala ambayo yanaweza kutuharibia kizazi kijacho. Na ndio maana nimesema ya kwamba kupitia kwa Mateki Tournament Cup tunaarifu na kuendeleza vipaji vya vijana.